Unajua Wakenya mpo wakati mwingi Mungu anapotubariki Mungu anapotuinua Mungu anapotujalia tunasahau na tukaona kama ni nguvu zetu lakini Mungu ndiye ametutendea Daudi akasema niumbie moyo safi nataka tukaimbe tumwambie Bwana atuumbie moyo safi hata ukiinuliwa bado uzidi kumjua Mungu hata ukibarikiwa bado uzidi kumwabudu Bwana jina la Bwana lipewe sifa sema niumbie moyo safi wangapi wako tayari kumwambia waumbie moyo safi Tuishi pamoja. Tupende wanadamu. Hey. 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 Ah. Inua mkono wako wa kulia sema naomba moyo safi. Nisichukie wanadamu. Nisiwe na kiburi. Nisidharau watu wengine. Nisidharau Mwenyezi Mungu. Nizidi kunyenyekea patia Mungu makofi mazuri.